Na shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mikoko au kipenda mangroves ni mojawapo ya viungo muhimu vya mfumo wa ekolojia vinavyozidi kupotea kutokana na shughuli za binadamu. Mwaka 2015, shirika la UNESCO lilitenga tarehe 26 ya mwezi Julai kuwa siku ya kufanya hamasisho duniani kuhusu umuhimu wa mikoko. Kenya leo imejiunga na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku hii, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Sada Hassan. Mikoko ina mandhari ya kuvutia na michango yake katika mfumo wa ekolojia ni mengi mno. Ina uwezo wa kuhifadhi hewa aina ya carbon, hutoa sehemu muhimu ya kulea vizazi vya wanyama tofauti baharini na hutoa lishe kwa milioni ya wanadamu duniani. Hapa nchini, wakazi katika maeneo ya bahari wamekuwa wakivuna mikoko hizi na kutengeza mbao ambazo hutumika kutengeza vitu tofauti. Shirika la UNESCO linasema kuwa kiwango cha mikoko duniani inapungua mara 5 zaidi ya hapo awali. Mimi nikiwa mtoto tulikuwa tukiingia kwenye mikoko hata na leso za kina mama. Unashika leso huku na huku na ukitoka umetoka na mboga. Sasa hizi unaweza tembea hapa mpaka kibarani. Ndio wewe uje na samaki wawili. Mada kuu mwaka huu ni kuboresha mikoko ili kukabiliana na hali ya hewa na kuwafaidi wanadamu katika hali ya utaratibu. Mamlaka inayosimamia misitu nchini KFS inasema kuna haja ya kuhifadhi mikoko ili kunawiri ekolojia. Ukifikiria mikoko ni ya serikali, hapo umepotea kabisa. Mazingira ikiharibika, si itadhuru sisi peke yetu, lakini the coming generation. Tunaanza kuona mvua ikuji vile inatakikana, na tunaona samaki haipatikani vile ilikuwa inapatikana zamani. And if you look at the issues of management, we need to come here to in Mombasa for this time, particularly because it's a very, very critical critical county with regards to efforts that we need to put in place because it is quite highly degraded. Utafiti unaonyesha kuwa baadhi ya maeneo kama Tudor Creek katika kaunti ya Mombasa yameathirika pakubwa, huku asilimia 80 ya misitu ikipotea kutokana na shughuli za binadamu. Kwa sasa, hamasisho na shughuli za upanzi wa mikoko ni njia zilizowekwa kurejesha hali ya zamani. Sada Hassan, KTN News.